sana, unapata? So, tipo simple boy. Unapata? Okay. So, wewe leo ndo mheshimiwa, unapata? Yeah. So, uende pale, mkaribishe mdumakona. Yeah. Story. Yeah. Weni superstar, wanashika mambo yako. Let's say Jkia. Tuende pale. Stivo mambo. Apo po sana. Uko fresh? Uko fresh, Barida. Uko. Yeah. Leo na feel poa manze. Nenda kumlaki msanii wa Nigeria na mambo itakuwa guda guda, so wacha tumlaki aingie nyumbani kwetu Kenya na kwa imani na mambo itakuwa shega bila tatizo, sio? Mtafanya ngoma na yeye? Sijui mpangilio yake, but pia kuna hiyo uwezekano. Okay. Yeah. Bo, haujawahi kuonekana ukimlaki msanii yoyote. Kwani huyu ni special aje? Huyu ni special. Si demu wangu, but ni rafiki yangu. So, akiwasili Kenya, so kuna show tutafanya pamoja, mimi na yeye. So, watu watarajie mambo makubwa kutoka kwangu Stivo Simple Boy na Gucci. Na mbio mbio tu, leo umetoa remix ya Fresh Barida, unaweza zungumzia hiyo dakika mbili tu? Remix ya Fresh Barida iko ewani. So naomba mashabiki wangu manze waingie pale YouTube wa support hiyo ngoma ifike milioni moja. Okay. Yeah. So unataka ifikishe milioni moja? Au sio? Kwa maana yake. Au sio? Sawa sawa. Tunataka kamera, tunataka kamera. Mbona mnasumbua star? Semaje Kioko wewe? Huu ni star, kuna haja kumnaweka star mahali hapa five bro. Tutapita hapa. Tupita pale juu. Pita hapo juu. Juu mnaenda, tutapita. Twende. Twende pale kwa cameras, twende pale mbele. Ndio. Mbona mnasumbua star? Guys, you can see. Twende pale, kuna cameras. Tunapitia hapa hivi. Alafu afu nishike mic, nishike mic. Songeni kabisa nyuma. Haya. Ngojeni kila mtu aset. Msijirane hapa sana. Oda. Tafadhali, songeni pande ile. Msanii anakaribishwa, utasimama wapi? Eh, tafadhali, respect request. In dakika mbili. In dakika mbili. Kama una mic tu. Dakika mbili. Tafadhali. Dakika mbili. Kani pande hii. Set, kila mtu ako sawa? Haya. Sasa Stivo anaanza kuongea, sawa? 5 4 3 2 1. Ngoja. Harakisheni. Kata simu, tupo site. Mazee, mashabiki wangu, mko Fresh Barida? Tuko Fresh Barida. Nami pia niko Fresh Barida na tena niko guda guda. So shughuli ya leo nimekuja hapa kiwanjani kumlaki msanii wa Nigeria anaitwa Gucci. So mambo itakuwa Fresh Barida. So kuna show tunafanya na yeye hivi karibuni. So mashabiki watarajie vitu mapya mapya mimi kutoka kwangu na mimi na Gucci, na mambo itakuwa shega bila ngwere. Hivi inamaanisha kwamba upo na project na yeye, mtakuwa mkiingia studio mpige kibao safi? Sidhani, but kama kuna hiyo uwezekano basi tutafanya collab na yeye kama ataitikia. Tell us about your new project. Mbona umeachilia remix pale? Alafu ikapokewa vizuri na Wakenya. How is the feeling, bro? Mapokezi ya remix ya Fresh Barida manze imekuwa shega bila tatizo. So mashabiki wangu manze, muendelee kunisupport na mambo itakuwa
guda guda. Na unajua mimi wanga style yangu kutafauti na wasanii wengine. Juu mimi napenda kuimba ukweli na spendi uongo, mimi ni mtu ukweli. So my fans manze muzidi kusupport na nami pia nista wangu tazidi kupeleka mziki wetu wa Kenya mbali. Yeah. Tukiangalia, you are the only artists. We are talking about Kenya as a country, Kenya nzima. Kuna wasanii wengi sana, but you are the only artist mwenye amechaguliwa kuja kumlaki Gucci na uko na mpaka flower. Labda msongeshe mic kidogo maua ionekane wase. Songeshe tu mic kidogo. How is the feeling, bro? You are the only artist mwenye anapokea Gucci kutoka Nigeria. Sababu ningependa kusema kwamba sababu mimi ni mnyenyekevu. Mimi niko humble tena nona na pia mimi napenda ukweli. Kama kitu ni mbaya nakwambia ni mbaya. Kama ni nzuri basi nitakwambia ni nzuri. Yeah. Ilikuwaje kuwork na Major, because Major ni legend kwa hii game. Basically how was it? Studio ilikuwaje? Major ni msanii wa kitambo, wakati alikuwa anapenda kusikia ngoma zake wakiwa na jua kali. So nikasema siku moja Mungu atamleta tufanye kazi pamoja. Na ikakuwa Fresh Barida. Stivo, wewe ni msanii ambaye ukitoa wimbo watu wanashabikia sana, kama ile Fresh Barida ilivuma. Ni kitu gani ambacho unaona uko ni tofauti uko nacho kuliko wasanii wengine labda? Nasema unyenyekevu na pia kubarikiwa na Mwenyezi Mungu. Yeah. Asante sana Stivo.